juu ya mwaka wa 2024. Tunahitaji Mungu atulinde. Biblia inasema hivi, shetani kama simba ungurumaye anazunguka huku na huko kutafuta mtu wa kummeza. Tunahitaji tulindwe na yeye. Tunahitaji tufunikwe na yeye. Tunahitaji damu ya Yesu itufunike. Tunahitaji damu ya Yesu ifunike ndoa zetu. Tunahitaji damu ya Yesu ifunike chumba zetu. Tunahitaji damu ya Yesu ifunike biashara zetu, kazi zetu, waume zetu, wake zetu, bibi zetu, babu zetu, wazazi wetu, ndugu zetu, nyumba zetu. Kila kitu tunahitaji kifunikwe na yeye. Kwa tunahitaji tutembee katika ulinzi wa Kristo Bwana Yesu kuanzia mwanzo wa mwaka huu mpaka mwisho wa mwaka. Tutembee kwenye ulinzi tukiwa covered, tukiwa protected kwenye ulinzi wa Bwana. Tunahitaji hicho kitu. Ndio maana Daudi anasema katika Zaburi ya 17 mstari wa 8 anamwambia, "E Mungu, unilinde kama mboni ya jicho. Unifiche chini uvuli wa mbawa zako." Anaomba kwa sababu anafahamu umuhimu wa kuwa protected. Ndio maana unaona Yesu anafundisha wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo kuonyesha katika kitabu cha Mathayo, Yesu anafundisha wanafunzi wake katika sala Baba yetu mbinguni, anawafundisha wanafunzi wake kuomba ulinzi katika kitabu cha Mathayo sura ya 6. Kwa hiyo sala Baba yetu mbinguni kila mtu anaifahamu, lakini nataka tu nikusome ni kuonyeshe. Yesu anafundisha wanafunzi wake kuomba. Wanapoomba anawaambia muombe ulinzi. Tazama hapa. Yesu anasema hivi. Kwa tuanze. Anasema hivi, kwanza tuanze sala yetu ya Baba yetu mbinguni. Anasema bali basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamea deni zetu. Mstari 13 point yangu ilipo sasa, ndio mstari wetu ambao tunaosimamia kwenye maombi haya ya ulinzi juu ya mwaka 2024. Mstari 13 anasema hivi: usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa anafundisha sasa, Bwana awaokoe na yule mwovu. That means protection. That means protection. That means utulinde Bwana, utuokoe na huyo. Utuokoe, utuokoe, utuokoe. Yaani sawa sana, mpo kwenye meli na meli kaanguka ikazama, na ukawa unaita eh, Baba uniokoe. Maneno yako kwenye maji na unahitaji Mungu akuokoe. So, we need the protection. Tunahitaji Bwana atulinde, atufunike sisi na familia zetu. Atufunike, atulinde huyo Bwana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Twende tukaombe sasa. Tunasimamia kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 13 katika maombi haya. Twende tukaombe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tulinde watoto wako. Utulinde Jehova watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo, utulinde Bwana Yesu watoto wako. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani, Bwana Yesu tulinde watoto wako. Bwana Yesu tulinde watoto wako. Bwana Yesu tulinde watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tulinde watoto wako. Tulinde Bwana Yesu watoto wako katika jina lipitalo majina yote. Yesu utulinde Bwana Yesu watoto wako. Yesu utulinde Bwana Yesu watoto wako. Yesu utulinde Bwana Yesu watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu tulinde watoto wako. Yesu tulinde watoto wako. Yesu tulinde watoto wako. Yesu tulinde watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tulinde watoto wako. Tulinde Jehova watoto wako. Tulinde Bwana Yesu watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Utulinde Bwana Yesu watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Utulinde Bwana Yesu watoto wako. Tulinde Jehova watoto wako katika jina lipitalo majina yote. Utulinde Bwana Yesu. Utulinde Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Utulinde Jehova. Utulinde Bwana Yesu. Utulinde Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tulinde watoto wako. Bwana Yesu tulinde watoto wako. Bwana Yesu tulinde watoto wako. Bwana Yesu tulinde. Tunahitaji ulinzi wako. Tunahitaji ulinzi wako mwaka huu wote. Tunahitaji ulinzi wako Bwana Yesu mwaka huu wote. Utulinde Bwana Yesu watoto wako. Utulinde Bwana Yesu watoto wako. Kama mboni ya jicho lako tulinde Bwana Yesu. Utulinde kama mboni ya jicho. Utulinde Bwana Yesu kama mboni ya jicho. Tulinde Bwana Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akakulinde. Bwana akakulinde katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, Bwana akakulinde katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakulinde. Bwana Yesu akakulinde.
Bwana Yesu akakulinde, Bwana Yesu akakulinde mwaka huu wote, Bwana Yesu akakulinde katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu nilinde mwaka huu wote, unilinde Bwana Yesu mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Unilinde Bwana Yesu mwaka huu wote, unilinde Bwana Yesu mwaka huu wote, unilinde Bwana Yesu mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Nilinde Mungu wangu, nilinde baba yangu, nilinde Bwana Yesu bali na yule muovu. Unilinde Bwana Yesu bali na yule muovu. Unilinde Bwana Yesu bali na yule muovu. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, akulinde mbali na yule muovu, akulinde mbali na yule muovu. Bwana akulinde mbali na yule muovu, Bwana akulinde mbali na yule muovu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akulinde mbali na yule muovu, Bwana akulinde mbali na yule muovu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akulinde mbali na yule muovu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mapepo Bwana Yesu, nahitaji unilinde kuanzia mwezi wa kwanza. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa pili. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa tatu. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa nne. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa tano. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa sita. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa saba. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa nane. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa tisa. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa kumi. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa kumi na moja. Unilinde Bwana Yesu, mwezi wa kumi na mbili. Unilinde Bwana Yesu, endelea kuomba. Ulinzi endelea kuomba, mwambie Bwana akulinde, Bwana akulinde mwaka huu wote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Mwambie Bwana unilinde, Bwana unilinde, Bwana unilinde, Bwana unilinde katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu unilinde, Bwana Yesu unilinde, Bwana Yesu unilinde, Bwana Yesu unilinde katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu unilinde, Bwana Yesu unilinde katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwambie tu Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote, Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote, Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwambie tu Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote, Jehova akulinde mwaka huu wote, Bwana akulinde katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akulinde, Bwana Yesu akulinde, Bwana Yesu akulinde, Bwana Yesu akulinde katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote, Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote. Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote. Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akulinde mwaka huu wote. Ombea sasa familia yako, ndugu zako, watoto wako, mume wako, mke wako, mchumba wako. Ombea wengine, watoto wako, ombea, omba, omba, omba kwa ajili yao. Omba ulinzi kwa ajili yao. Omba ulinzi kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Omba ulinzi kwa ajili yao. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, umlinde mume wangu, mlinde mke wangu, linda baba yangu, linda mama yangu, linda wazazi wangu, linda, walinde wazazi wangu Jehova, linda mke wangu, linda mume wangu, linda mchumba wangu, linda watoto wangu, linda watoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwataja watoto wako, unaweza kumtaja hata mume wako, mke wako, wataje. Mwambie Bwana Yesu, mlinde mume wangu fulani, mlinde mke wangu fulani, linda watoto wangu. Unaweza kuwataja watoto wako fulani, wataje hata majina yao. Mwambie Bwana Yesu, walinde watoto wangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Walinde Bwana Yesu, walinde, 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 walinde katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Walinde, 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 walinde katika jina lipitalo majina yote. Walinde, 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 walinde katika jina la Yesu Kristo. Mwambie tu Bwana Yesu, uwalinde, uwalinde, uwalinde katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uwalinde Bwana Yesu, uwalinde Bwana Yesu, uwalinde Bwana Yesu, uwalinde Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uwalinde Jehova, uwalinde Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uwalinde Bwana Yesu, uwalinde watoto wangu, uwalinde wajukuu wangu, uwalinde vituko vyangu na vituko. Waombee, waombee ulinzi, waombee ulinzi mwaka huu. Bwana waepushe na mabaya yote, Bwana epushe na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu awaepushe na mabaya yote, Bwana Yesu awaepushe na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu awaepushe na mabaya yote, Bwana Yesu awaepushe na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu awaepushe na mabaya yote, Bwana Yesu awaepushe na mabaya yote, Bwana Yesu awaepushe na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu awaepushe na mabaya yote, Bwana Yesu awaepushe
waepushe mume wako na mabaya yote. Bwana Yesu waepushe mke wako na mabaya yote. Bwana Yesu waepushe wazazi wako na mabaya yote. Baba yako waepushe na mabaya yote. Mama yako waepushe na mabaya yote. Bibi zako, babu zako waepushe na mabaya yote. Wajomba zako, shanga zako waepushe na mabaya yote. Bwana kawalinde. Bwana kawalinde. Akawaepushe na mabaya yote. Akawaepushe na mabaya yote. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akawaepushe na mabaya yote. Bwana Yesu akawaepushe na mabaya yote. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akawaepushe na mabaya yote. Bwana Yesu akawaepushe mbali na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akawaepushe watoto wako mbali na mabaya yote, mbali na mabaya yote. Bwana Yesu akawaepushe. Bwana Yesu akawaepushe. Bwana Yesu akawaepushe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Bwana akawaepushe na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawaepushe na mabaya yote. Bwana akawaepushe mbali na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Bwana akawaepushe mbali na mabaya yote. Bwana akawaepushe mbali na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawaepushe mbali na mabaya yote. Bwana akawaepushe mbali na mabaya yote. Bwana akawaepushe mbali na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawaepushe mbali na mabaya yote. Bwana akawaepushe mbali na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Amwepushe mume wako kazini mbali na mabaya yote. Kwenye safari zake amwepushe mbali na mabaya yote. Amwepushe mke wako mbali na mabaya yote. Yule ni kazini kwenye biashara yake, Bwana amwepushe na mabaya yote. Akamlinde na kumfunika kwa damu. Akamlinda na kumfunika kwa damu katika jina la Yesu Kristo. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana kawalinde wote. Bwana kailinde familia yako. Bwana kawalinde wote. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Bwana kawalinde wote. Bwana kawalinde wote. Bwana kawalinde wote. Bwana kawalinde wote. Bwana kawalinde wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana kawalinde wote. Bwana kawalinde wote katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Bwana kawalinde wote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuombea wengine, endelea kuombea wengine, endelea kuombea wengine. Omba, endelea kuombea ndugu zako, endelea kuombea ndugu zako. Bwana kawalinde na mabaya yote, mauti ya kila aina, maajali, ajali za kila aina, magonjwa ya kila aina. Bwana kawalinde, akawaepushe na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Mashambulizi ya adui ya kila aina, Bwana kawalinde katika jina la Yesu Kristo. Bwana kawalinde mbali na mashambulizi ya adui ya kila aina. Bwana kawalinde. Bwana kawalinde. Bwana kawalinde. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana kawalinde. Bwana kawalinde. Bwana kawalinde. Bwana kawalinde. Bwana kawalinde. Omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi katika jina la Yesu. Endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Joko toko shakataba reketeke joko toko shaya meko toko shakatapo shaya katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Yesu akawalinde. Yesu akawalinde. Omba sasa, Bwana Yesu akufunike kwa damu yake takatifu pamoja na familia yako. Omba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, unifunike kwa damu yako. Bwana Yesu, unifunike kwa damu yako. Mimi na familia yangu tufunike kwa damu yako. Tufunike kwa damu yako. Nifunike kwa damu yako. Nifunike kwa damu yako. Omba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, nifunike kwa damu yako takatifu. Nifunike kwa damu yako takatifu. Omba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu akufunike kwa damu. Bwana Yesu akufunike kwa damu yake takatifu. Bwana Yesu akufunike kwa damu yake takatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akufunike kwa damu yake takatifu. Mwambie Bwana Yesu, nifunike kwa damu yako. Bwana Yesu, nifunike kwa damu yako. Bwana Yesu, nifunike kwa damu yako takatifu. Unifunike Bwana Yesu kwa damu yako takatifu. Unifunike Jehova kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Nifunike kwa damu yako. Nifunike kwa damu yako. Nifunike kwa damu yako. Nifunike kwa damu yako Jehova katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Unifunike Jehova kwa damu yako. Unifunike Bwana Yesu kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nifunike kwa damu yako. Bwana Yesu, nifunike kwa damu yako.
yako. Bwana Yesu nifunike kwa damu yako. Bwana Yesu nifunike kwa damu yako. Katika jina la Yesu Kristo, damu yako inifunike. Damu yako inifunike. Damu yako inifunike. Katika jina la Yesu Kristo, unifunike Jehovah kwa damu yako. Mwambia familia yako sasa na ndugu zako. Bwana Yesu akafunike. Mwambie Bwana Yesu mfunike mume wangu kwa damu yako. Mfunike Bwana Yesu mke wangu kwa damu yako. Funika watoto wangu kwa damu yako. Funika wajuku zangu kwa damu yako. Funika kaka zangu kwa damu yako. Funika dada zangu kwa damu yako. Funika wadogo zangu kwa damu yako. Funika wazazi wangu kwa damu yako. Funika bibi zangu, ndugu zangu, shangazi zangu, wajomba zangu. Yesu afunike kwa damu yako. Binamu zangu afunike kwa damu yako. Funika wafanyakazi wenzangu, funika kwa damu yako Yesu. Uwafunike. Uwafunike kwa damu yako. Uwafunike kwa damu yako. Uwafunike kwa damu yako takatifu. Uwafunike kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukawafunike. Ukawafunike. Ukawafunike kwa damu yako. Ukawafunike kwa damu yako. Ukawafunike kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Damu yako takatifu iwafunike watoto wako. Damu yako takatifu ikawafunike Jehova watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa damu ya Yesu ifunike mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 mwaka 2024 wote ukafunikwe na damu ya Yesu. Omba sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mwaka 2024 Bwana Yesu tunaufunika kwa damu yako. Tunaufunika Bwana Yesu kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2024 tunafunika kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaufunika mwaka huo kwa damu yako. Yesu tunafunika mwaka huo kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa kwanza tunafunika kwa damu yako. Mwezi wa pili tunafunika kwa damu yako. Ufunike Jehova mwezi wa pili. Funika kwa damu yako. Mwezi wa tatu funika kwa damu yako. Mwezi wa nne ufunike kwa damu yako. Mwezi wa tano ufunike kwa damu yako. Mwezi wa sita funika kwa damu yako Jehova. Mwezi wa saba ufunike kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwezi wa nane ufunike kwa damu yako. Mwezi wa tisa ufunike kwa damu yako. Mwezi wa kumi ufunike kwa damu yako. Mwezi wa 11 ufunike kwa damu yako. Mwezi wa 12 ufunike kwa damu yako. Mwaka mzima Bwana Yesu ufunike kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Mwaka mzima wa 2024 Jehova ukaufunike kwa damu yako. Ukaufunike kwa damu yako. Ukaufunike kwa damu yako. Ukaufunike Jehova kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Ukaufunike mwaka huu wote kwa damu yako. Ukaufunike mwaka huu wote kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.